Hello my people, it's your boy again, Shady B. Thank you for subscribing for my page, Shady Boy Comedy. And today we have a guest here, na ataongea na masauti kadha kadha. Mambo bro? Poa. Unaitwa nani? Naitwa James Ome Bandi. James Ome Bandi. Bandi? Bandi. Male? Bandi. Bade? Bandi. Hey. Alafu? Yeah. Uko na bibi? Na watoto? Waine. Waine? Alafu? Yeah. Budi. Na nasikia uko na masauti mingi. Unaweza kuuliza sauti ya mtu mmoja ya kimnyama ubonge? Tebu, uko na sauti ya paka? Na dogi? Hey, unanistua. Uko fiti? Hey, umetoka eneo gani? Mimi ni wa Rubembe. Rubembe. Eh, yeah. Hiyo ni sauti nyingine bado? Eh, yeah. Tauni pengine sauti. Hizi ni Mombasa, hizi ni mbuzi za Mombasa hizi. Eh, yeah. Uko fit? Yeah. Na nyingine ya mnyama? Na nyingine. Mm. Eh. Soda. Unataka soda? Alfado. Alfado. Alfado ya Govito. Davido. Govito. Davido wako Nigeria. Alafu. Mm. Ya umegua. Hiya pesa. Ye. Yeah. Pesa. Nipatie pesa. Nikupatie? Pesa. Paka. Pesa. Hey, sina pesa. Alafu. Ha. Yeah. Uko. Pusi. Pusi. Unalia kama paka? Hey. Yee. Chizi ni? Waga bibi kwa kibu. Bibi kwa kibu. Uff! Waga kibu. Chika. Kwa shagi. Muko na watoto? Waine. Waine? Na bibi mboja. Waine na bibi moja? Asafu. He. Yeah. Bibi ya bibi. Au.